kusajili wafanye kazi kwa mpango wa kazi mtaani kwa wakati huu tumesimamisha. Ile idadi ya watu ambao tulikuwa tumepewa ambayo ni watu 3000 wafanye kazi 3000 tumeifikia. Kwa hivyo nataka kupitia kwa vyombo vyenu vya habari wananchi wote wajulishwe kwamba kwa wakati huu tumesimamisha usajili. Kwa hivyo wasipoteze nafasi, wasipoteze wakati kuja kwa maofisi zetu wakikuja kutafuta kusajiliwa kwa hiyo program. Tulitumia program ilikuwa inalenga location 4 ambazo ni location ya Mountain, location ya Nagayo, location ya Njirime na location ya Ndakabaricha. Na hizo ndio sehemu ambazo zilikuwa zimetambuliwa kwa phase 2. Hii ni phase 2 ya National Hygiene Program. Phase 1 ilikuwa inafanywa majaribio Nairobi, Mombasa na zile towns zingine kubwa kubwa katika nchi ya Kenya. Na nafikiri mnajua hiyo. Phase 2 ndio ikalenga municipal, zile ambazo zilikuwa tunaita municipal hapo zamani. Katika county zetu. Kwa hivyo hiyo phase 2 ndio imerenga hizo location 4. Na katika county ya Marsabit hizo location ambazo nimetaja ndiko tumesajili watu. Kwa hivyo hiyo shughuli ya usajili imemalizika na vijana ama wafanyakazi hao tayari wameanza kazi. Wanafanya kwa saa hii tuko na work program ya wiki ya kwanza ambayo inakamilika leo. Tumeweza kuanza kazi ya kutengeneza mabarabara. Mnajua ile sehemu ambayo pia iko katikati ya mji wetu ambayo ilikuwa imekuwa kama msitu mpaka inatishia usalama wa Marsabit Town. Tumeweza kufika hiyo sehemu na kuhakikisha ya kwamba imekuwa safi. Kwa hivyo kuanzia wiki ya pili tutaenda kwa kazi zingine kama kusafisha zile sehemu za ile mitaro ya maji ya mvua, zile storm drains, zile ambazo zimefunikwa na ambazo zinaleta hali mbaya ama afya zinatishia afya wakati kukinyesha. Kwa hivyo wiki ya pili utaona sana tutalenga hiyo. Wiki ya tatu, programu wiki ya tatu itakuwa ni kutengeneza access roads. Kuna barabara zingine ambazo zinaenda kwenye mitaa mbalimbali ambazo zimefunikwa na pia tutazitengeneza. Pia tuko na mpango wa kutengeneza kuna shule 4 ambazo tumelenga kufanya mambo ya usafi katika hizo shule, kufanya mambo ya landscaping na kadhalika. Kwa hivyo vile tutakavyoendelea, kila wiki tuko na work program. Wale watu wote wamesajiliwa, kila mmoja anajua supervisor wake. Kwa hivyo wanatakana kureport kwa hao masupervisors kila asubuhi saa 2. Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa nataka kuclarify, ndio watu wajue kwamba kufikia wakati huu tukitumia first come first serve, wale walikuja mwanzo tumewachukua mpaka wakati bahari wamefika 3000 tukawa na cut off. COVID-19.